السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. tunaendelea na somo letu la Qur'an la tajwidi katika mfumo wa formula ya kitajwidi wa kiasi, usomaji wa kiasili unaotakikana wa nakala, ambao tumesomeshwa sisi kwa nakla. Sio usomaji wa ubabaifu, ubabaifu janja ujanja wa kuchukua kaseti, hauna baraka usomaji ule na unakuwa hujui. Haya. Sasa sisi tumechukua kwa nakala kwa wasoma wa walimu zetu na tukakaa chini ya mashekhi wakubwa kama Sheikh Yahya, mabingwa eh. Uwezi kujua hivi hivi, tukao tukaenda Alhamisi pale katika darasa. Ujanja ujanja tu na vitu viwili nataka kuvizungumza. Pumzi kitumbali na kujua fani kitumbali. Pumzi ni mauhibi ya mtu anamjalia Mungu kuwa nayo kama yeye. Hauwezi kumfundisha mtu kuwa na pumzi. Yaani pumzi zako haigi awe kama wewe. Kila mtu Mungu kamuumba na afya yake. Lakini fani unaweza kumfundisha mtu akawa nayo kwa sababu ni elimu, ni ujuzi. Na unatakiwa uchukuliwe na ujifunze nao. Haya. Sasa tunashuka, tunaifunga bayati. Tunaifungaje? Inna أنذرناكم عذابا قريبا. Narudia tena. Na nasoma sio katika ile levo yangu ninayosoma kisauti na kimakamati ninavyosoma mimi kama mimi. Nasoma kiwanafunzi ili muweze tuelewane, mnielewe. Nikisoma katika kiwango changu mimi, umndani utakata tamaa, utakuwa uwezi kuniiga mimi. Kwa hiyo inabidi sitetemeshi sauti sana, napita plain ili wewe unayenichukua hapo na kunigeza na kusoma kwangu uweze kunichukua, uweze kukopi vizuri. Lakini nikitaka kusoma inavyotakikana kama hapo niliposhuka, nikipita inavyotakikana wewe uwezi. Kwa mfano, inna لكم عذابا قريبا. Hutoweza wewe. Kwa hiyo mimi napita katika namna yako wewe ili uweze. In hii acha nilopita sasa hivi yangu mimi na kuonyesha tu vipi natakiwa kufanya baadaye uko utakapokuwa kushakuwa bingwa. Mimi napita namna yako wewe. Inna anzarna kum adhaban qariba. Sadaqallahu al-azim. Tunaishi hapo.